Matanga, assalamu alaikum. Hali zenu? Wazima? Haya ndugu zangu, mkutano wetu wa leo ndugu zangu ni mkutano wa kukumbushana jambo muhimu. Tunaingia katika uchaguzi wa viongozi. Na sisi watu wa Tanga ni katika jamii iliyoumizwa sana katika miaka hii mitano, sawa? Tumeumizwa sana. Tumedhulumiwa. Tumeumizwa kweli kweli. Hapa Tanga mnajua yanayotokea hapa Tanga, mnajua? Mengi sana. Mnajua vijana wetu waliopotea hapa Tanga, mnajua? Mnajua madhila tuliyofanyiwa. Kwa hiyo tunataka kwenda kwenye uchaguzi wa 2020 Oktoba kuleta mabadiliko ya mfumo wa utawala. Tunahitaji Tanzania mpya na rais mpya. Mko tayari? Mko tayari kuleta rais mpya ambaye atasimamia maslahi yetu na maslahi ya Watanzania wengine? Mko tayari? Basi na kuiteni ndugu zangu na kuungeni mkono, nataka tuwe pamoja, tushikamane ili tutakapoomba dua basi Mwenyezi Mungu apokee dua yetu, sawa?